Waziri bobo teneli webinto bia serikali Moses Kuria amo gavana bwe county ya Nyamira Moskimo minyalibo amo nabara ibande negatia barai wanyara kwa wikirana iliokoro tota emiradi au ya magendero ase county ya Nyamira mulikito ogero pita niganyara kwa kago sangama nabarabo as chinsemo au asanyara kwa kago tuwalika niyo roboti uruwa kwa nekebuna nigabara ya boba lirileo uchia kubwatera na serikali enene ilio kinye birango bia county ya Nyamira uchia ase kerengo kende. Umu waziri ujio kuligiriria obokoreli we serikali kuruwa se serikali ya nene Moses Kuria. Gabana we county ya Nyamira Moske Amos Kimua Minyalibo. Umu jumbe we bunge ya West Magirango mawakili Steve Mogaka. Umu emsi ya kuruwa se wadi ya Kemera umweshmiwa James Nyakangi Matinga. Umu emsi ya kuruwa se wadi ya Manga Moske Samuel Ogeto. Ngati yabara ya baba wikira na aso korotota emiradi au ase county ya Nyamira. Egati ya we politekeniki ya kioboge yego toka se wadi ya Kemera se bunge ya Kitutu Masaba. Das Pake yego toka se wodi ya bogichora se bunge ya West Magirango. Apple tekeniki ya nyagesa yego toka se wodi ya nyama ya se bunge ya West Magirango. Mone Apple tekeniki ya misambi yego toka se bunge ya North Magirango imeye county ya Nyamira. Hii vocational training center kama hii iko chini yake. Lakini mwenye kutoa pesa za kujenga NOS ni nini wananchi? Mwenye kutoa pesa za kujenga hii vocational training center ni nyinyi wananchi. Na hakuna mwananchi wa national government ama wa county government. Ndio tukaamua tushirikiane. Ile kazi nzuri nimeona hapa katika hii VTC. Na mimi nilikuja na neno ya wazi yangu tuinue iende juu kidogo. Uigo mwaziri Kuria ni kapaka kutipapu na serikali ni gaya bekire merobe lioko eneke muna kere skuru yobo bundia imense ya Kenya. Nige ire binto bribigo chiko tumeka ase chiskuru ichio. Tumuke dunia mzima, tutafute equipment, hii VTC hapa tukunje tuogeze equipment mingi zaidi. Wale walimu wanaofunza hapa, pia tuwachanganye, wanza kutuwapeleka training zaidi. Pili, tutaongezea trainers wengine kutoka NYS ambao wamezoea hii kazi wawafunze ile mafunzo ambao mnasoma tunasomesha kwa NYS mtasomea hapa katika hii VTC. Nasa nsemo yobo koreli bobo wenia ase chinya gitari jechi county. Hii ni benefit moja ya ugatuzi kwamba mambo ya afya hapa Nyamira yalikuwa shikilia hati hapa kizi Simba Raja shikilia hati. Huko Homa Bay, Grandes Wanga shikilia hati. Huko juu, Level 6 Hospitals, Susan Natumita shikilia mambo yake. Kila mtu achunge boma yake. Na asante sana kama na Nyalibo, boma ya Nyamira upande wa hati ya umeichunga. Ukihitaji msaada kukae chini, niko tayari hata kukaa chini na hao daktari wako leo. Na nimefurahi kwa sababu hapa Nyamira, nimeona hakuna crisis, na hiyo ndio Kenya inataka. Asante moyo mgavana wa county ya Nyamira mheshimiwa Amos Kimua Minyalibo. Nimeleta siasa hapa kwa sababu nataka atupatie pesa ya ujenzi, pesa ya equipment ndio watoto yetu waweze kupata masomo mazuri. Wapate kazi na wakimaliza shule tumuombe awasaidie waende ngambo kupata kazi. Kama hakuna kazi hapa Kenya. Weigo Nyalibo ni kabaka kukwanera igoro ye chira chiri hape zika koliera hapa menyebe county Nyamira. Nyamira mwagate chukurambi ya mano. Iye ndona wa promise ti. No colleagues. Ume ishmi wa ukulia. Ndiye wa kwanza likuwa minister ya trade. Ndiye alineta president hapa Zironga. Tukazimbia muradi. Kwa ingaso pake. Ilikuwa mradi wa kwanza Kenya mzima. Kwa hivyo ni rafiki ya ukweli na maneno ya TVET kabla hatakukua vyombo popote. Najua tuko na mabili. Nase nsemo yomu jumbe we bunge ya West Magirango mawakili Steve Mogaka. So sisi tunakuomba jiachilie make this a model constituency katika kutengeneza VTCs na sisi tutakufungulia mlango na tutakupea ile support.
tunahitaji. Wigo mwakili Steve Nigabaka kote babu na chinga kiechiga nuchukwe kirania aba menyi bebunge ya West Mogirango ama gendero. Aye na inche gabana, ega asiedu tila tutu angegasi. Ntuto kuwa atinsa chia makondo, choko ramabanto, choko chenchabanto, ega asiedu tutuwe, tila tutu chape gasi. Naba na inchi mwencho mwono, ega asimuta kete kose ni menua. Ega asimuta kete kose ni menua. James Nyakangi Matinga no mwemsi kuruwa se wadi ya kemera se bunge ya kitutu masaba. Na tunakuomba ya kwamba unapo hangalia utusaidie ili hii vocational training center iwe one of the model kwa sababu tuko na national institute ambaye iko other hand. Kwa hivyo ukipata nafasi chalipu utusaidie ili tuinue maisha ya hawa watoto. Ziku hizi Kenya inaendeshwa na kasi ya mkono. Nero mwemse kurase wadi ya mange bunge ya kitutu masaba msike Samuel Logeto. Nikabaka kote babuna nero ya chiskuru chobabundia gosirwa ase county Nyamira. We want to have many courses, but we want your assistance. Umeangalia hii college, iko chini sana. We want you to support the college. Please, we want your support as we continue as this young generation. Your Excellency, this is the future of this country. Ukiangalia watoto, ndio future ya Kenya. Kwa hivyo lazima wapewe mafunzo ya kutosha ili tuwakemee siku za mbeleni. Ngoripoti ya Eta Television kwa rase skuru Yobo Bundia ya Nyaigesa Yego toka se wadi ya nyama ya se bunge ya West Mogirango imeye county ya Nyamira. Lieta lia na ikonkoro kwa Ogero Peter.